Sasa tuingie humu studioni tuweze kujadiliana kuhusiana na swala ambalo linahusu jamii na hasa magonjwa ambayo yanaambukizanwa kati ya watu na wanyama. Mtazamaji, tuna wageni wawili hapa studioni. Naomba kwa heshima tafadhali watajifahamisha mataweza kujisema majina yao na waone kina nani umetoka wapi, kisha tuingie kwenye mjadala. Tafadhali tuanze kwa profesa. Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Profesa Rudovic Kazwala. Ninatoka Tanzania. Ninatoka katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Naam. Ni profesa wa masuala ya veterinary, mambo ya tiba ya mifugo. Naam. Lakini nime specialize kwenye nyanja ya kuangalia magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama na binadamu na kwa njia nyingine. Aha. Asante. Mtazamaji, Rudovic hana uhusiano wote na taifa la Croatia. Kwa hivyo yeye ni yeye ni mwananchi kutoka nchi jirani ya Tanzania. Bila shaka nawe daktari tafadhali. Okay, jina langu ni Caroline Mwehaki. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Ninafanya PhD na ninasoma kuhusu masuala ya kijamii kulingana vile ule ujuzi ambao watu wako nao kulingana na magonjwa tofauti. So kwa wakati huu ninaangalia sana ugonjwa wa brucellosis ambao unajulikana sana sana kama ugonjwa wa maziwa. Na ninafanya somo langu huko Tanzania, lakini mimi ni Mkenya. Asanteni sana na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Naanza nawe profesa, mwanzo kabisa, uhusiano wa binadamu na wanyama unafaa kuwa aina gani kiasi kwamba maambukizano hayatakuwepo kati ya wanyama na binadamu? Asante ndugu mtangazaji. Ni kwamba binadamu na wanyama wamekuwa kiishi kwa kushabihiana tangu zama za zamani. Naam. Miaka kama 3000 BC ndipo watu walipoanza kufuga wanyama. Naam. Sasa kuanzia hapo wanyama wamekuwa karibu na binadamu. Na kwa sababu mnyama anaishi, ana damu, ana ngozi, ana nini? Aha. Kwa hiyo ana mazingira ambayo vijimelea vya madudu vya magonjwa vinaweza vikawepo mwilini kwake na vile vile vikawepo kwenye mwili wa binadamu. Kuna baadhi ya vimelea ambavyo vinaleta magonjwa sehemu zote mbili, kati ya binadamu na mnyama. Naam. Sasa kwa nini yanatokea maambukizi? Inatokea kwa njia mbalimbali. Moja ni kwa kukaribiana na wanyama. Kuna magonjwa mengine yanaambukizwa tu kwa hewa, ambayo inatoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Lakini kikubwa sana ni ulaji wa mazao yanayotoka kwa wanyama. Naam. Kama maziwa, nyama, lakini vile vile katika kuchakata ngozi nako kunaweza, au kuchinja, unaweza kupata maradhi yale kutoka kwa wanyama waliokuwa wameathirika kwenda kwa binadamu. Naam. Lakini haimaanishi kwamba haya magonjwa yanahama tu upande mmoja kutoka kwa nyama kwenda kwa binadamu. Kuna vile yanatafuta njia ya kurudi kutoka kwa binadamu kwenda kwa nyama, hasa magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa hewa. Aha. Na labda unaweza tutajia baadhi ya magonjwa ambayo yanatokana na wanyama mbalimbali ambao yanaweza kuambukiza mwanadamu au mwanadamu anaweza kuambukiza mnyama, magonjwa yapi? Ya, kwa mfano magonjwa ambayo yanafahamika sana, mfano kichaa cha mbwa. No. Rabies. Ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka kwa wanyama tuwafugao, mbwa au paka. Akiwa na ugonjwa ule, akimnata binadamu, binadamu anapata ule ugonjwa. No. Kuna ugonjwa kama alivyosema Caroline, ugonjwa wa maziwa au brucellosis. Tunaoita zaidi ugonjwa wa kutupa mimba kwa wanyama na homa za vipindi kwa binadamu. No. Brucellosis. Aha. Kuna ugonjwa wa kimeta, anthrax. Nao ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kwa kupitia mazao ya wanyama au kushughulikia wanyama ambao wameathirika na ugonjwa huo. Naam. Kuna ugonjwa wa kifua kikuu. Kifua kikuu kipo kile ambacho kinaambukizwa binadamu kwa binadamu, lakini kuna kingine kinatoka kwa wanyama kupitia maziwa na nyama. Aha. Profesa, niruhusu manake nitakuwa narudi kwako na hasa utupashe ama utuambie magonjwa ambayo yanatoka kwa mwanadamu kwenda kwa wanyama na tuweze kuingilia kindani hili vile vile. Caroline atupashe na hasa amesema kwamba anahusiana na swala la brucellosis ambalo linatokana sana na ugonjwa brucella kutoka kwa maziwa. Aha, naam.